Shukran sana kwa kuendelea kutazama kipindi cha An-Nashid, na pia shukran sana Nazlin Bint Iman kwa kutuarifu kuhusiana na mwezi wa Safar. Biithnillahi ta'ala, ningependa pale nyumbani ufahamu kuwa leo tuko katika tarehe 2 katika mwezi wa Rabiul Awwal. Nadhani ni jambo ambalo litakufahamisha, litakunufaisha kulifahamu. Kwa hivyo inshallah usisahau kuwa tuko tarehe 2 katika mwezi wa Rabiul Awwal. Sasa inshallah, kabla hatujaendelea na kipindi chetu katika majadiliano, ningependa tusome kidogo yale zile jumbe ambazo umetutumia katika ukurasa wetu wa Facebook. Na wa kwanza anafahamika kama Etisalat. Okay, jina lake ameliandika kwa jina, kwa herufi zingine tofauti tofauti, lakini natumai nimesoma kwa nimesoma vizuri. Anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema katika kutoa mahari, japo ni kando na mada ya Sheikh, tutajibu kwa kifupi kabisa. Anasema katika kutoa mahari, mwanamke akimwambia akikwambia nipe Qur'an, anamaanisha nini? Oh, mashallah. Kutoa mahari, mahari ni kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha. Naam. Na ni katika nguzo ya ndoa. Sema watu ni saa sadikati hinna nihla, na mwape wanawake mahari yao. Na mwanamke ana hiari ya kuchagua kitu anataka. Lakini ya Qur'ani pia takanaelewe ina kitu cha ziada. Kwa mfano Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alikuja sahaba, kama akaja mwanamke anambia Rasulullah, nimekuja nafsi yangu niowe. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam kama kumpendeza kaina macheni. Akasimama sahaba akamwambia Rasulullah, kama umtaki niozeshe. Mtume akamwambia una nini wewe? Akamwambia sina kitu. Akamwambia idhhab wabhath wanfir, nenda tafuta na uchimbe. Angalau uje na kitu cha thamani. Akaenda karudi akamwambia Rasulullah, ma wajidu shay'in, sikupanda chochote, sijapata chochote. Nimechimba, nimetafuta. Mtume akamwambia nenda utafute walau khatama min hadid, japokuwa ni pete ya chuma. Shaba, kitaja chuma. Ile sahaba akakosa, ndo Mtume akamwambia una nini? Akamwambia mimi sina kitu isipokuwa hizo nguo na nimevaa. Yaani kikoi chake na kanzu yake pia iko imechanika chanika huko. Sasa Mtume akamwambia basi sasa hiyo izaruk itamfunufaisha nini mwanamke? Ndio kisha Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akamwambia zawajtukuma bima, akamuuliza una nini katika Qur'an umehifadhi? Akasema imehifadhi yani sura kadha kadha, kataja baadhi ya sura. Ikampendeza hii Mtume swalla Allahu alayhi wasallam. Mtume akasema bahin bah, yani akafurahi na kwamba huyo ameweza kuhifadhi Qur'an. Akaambia zawajtukuma bima ma'aka min al-Qur'an, nimewawezesha nyinyi wawili kwa ile Qur'an umebeba. Kwa hivyo si Qur'ani yana ni Qur'ani amsomeshe. Ikiwa Qur'an imemletea mke wako, utampeleka mahad labda asome Qur'ani na ailewe aijue. Sawa, awa ni mume wako atakaa naye kukusomesha ambako uweze kuhifadhi kwa muda wa ndoa yako. Si Qur'ani tu zawadi, la iko na thamani. Lakini hii iliyeko kuliangalia vitu kadhaa, hiyo ndio imekuwa mwisho na Mtume swalla Allahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kama ni Qur'ani pia angalia uzito wake. Kama tabeba pia masuhulia kumsomesha dini yake na hiyo Qur'ani, itakuwa ni aula zaidi katika masala ya mahari. Naam, shukran Sheikh. Kuna mmoja ambaye anafahamika kama Abu Okasha Said, anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah wazidishie masheikh wetu ilm na ni baraka kuwa nao leo katika kipindi cha leo. Kisha anasema mada ya leo hakika ni mtihani kwa wale ambao Allah amewajalia hidayah ya Kiislamu. Nauliza, je, vipi kwa wale wazazi na mandugu ambao watamchukia aliyeslimu kisha hata akafukuzwa nyumbani? Kipi atafanya kuunganisha kizazi? Mashallah, swala mzuri sana. Naam. Yeye kama amemtenga, yeye asiwatenge. Yeye kama ametenga, baba yake ampatie heshima yake. Mama yake ampatie heshima yake. Yeye abakie na msimamo wake dini yake. Kwa sababu dini imetuhimiza tuwaheshimu wazazi. Dini imetuhimiza tuheshimu ndugu. Kwa hivyo yeye asichoke, yeye awafundishe dini pamoja na kwamba hawataki. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atabainishiwa haki yao kwa mtoto wao. Huenda wakasilimu wengine, huenda wakapangia katika dini wengine. Naam. Sheikh, ningependa tuzungumzie kizazi chenyewe. Mara nyingi sana watu wakifikiria kizazi wanafikiri kuwa ni kuanzia kwa baba kwenda kwa watoto mpaka ambao wanafuatia kwa wajukuu na vilembwe na vilembezi. Mashallah. Lakini ningependa utuarifu kuhusiana na
urefu wa kizazi na pia upana wake. Na inshallah pia baada ya kile ambacho tukisema kama Sheikh Idris, tutakuwa na la kuongeza bismillah taala, utaongeza tafadhali. Inshallah tutaweza na Sheikh Idris tusome fawatu suratul insan hal ata al-insan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا إما شاكرا وإما كفورا. صدق الله العظيم. أحسنت بارك الله فيك. نعم كوليزو سؤال عبد الرزاق. نعم. أين كنتم قبل أن تكون؟ ولكوا في قبل وجاء سفام. طيب كوليزو صلاة بيلي ولكوا في قبل مية كمية موجة قبل مية كمية موجة سفام. لكن كجارب كجيب سؤالي لكو نميوها يكسكيا kuwa kuna aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, aliwaumba binadamu wote nafsi zote kisha akawaambia kuwa mimi ndio Mola wenu. Na nafsi hizi zikasema sami'na wa ata'na, yani tumesikia na tumetii. Tayeb. Lakini mlikuwa wapi? Tayeb. Ulikuwa wapi kabla miaka 1000? Hamna, sijui. Ulikuwa wapi kabla ya miaka 100,000? Tayeb. Kwa maswala yamebebeka. Kiulizo swala kama hii majibu yake yako wazi. Tulikuwa wapi? Tulikuwa katika migongo ya baba zetu. Tulikuwa katika migongo ya baba zetu. Fi aslabi abaina. Tutaona manii ya mwanaume inatoka min baini sulbi wa taraib. Sasa huku migongoni ukiona mtoto leo anatembea, ni kwamba huyo mtoto Mwenyezi Mungu atampa kizazi, watoto wake yuko juu ya mgongo wake. Lakini yule mke atakuja kuoa na kuingia watoto wale katika kizazi chake, Mungu ndo anajua na wale ataruzukiwa. Kwa hivyo tulikuwa katika migongo ya baba zetu. Ndio Qur'ani ikatuthibitishia baada kuokolewa ile kaumu ya Nuh, dhurriyatuhumul baqun, ndo kizazi kilichobakia. Sasa ile kizazi kinavyoendelea kukaa na ka ancestors na nini. Sasa ulivyofanana na wewe, labda ufanana na babu yako ya 500. Lakini haumjui, hakukutana naye. Lakini nasli ni ile ile. Kwa sasa hakuna mitambo imeweza kutambua ya miaka hiyo, ile kwa mifupa imeweza. Kwa mifupa, labda DNA siku zinakuja watoto wetu watapata hizo. Mifupa inaweza kutambua mfupa ulikuwa msichana miaka 12 na alikuwa mrefu 6 na mengineo. Hata mitambo ya hii sauti tunazozungumza zinabakia hapa. Kwa sasa hakuna. Lakini siku za usoni zitakuja kupatikana kwamba hii sauti ilikuwa ya Abdirazaki. Alikuwa zamani kivisi, labda ni miaka 200. Kwa sasa hakuna, lakini zitakuja, ingawa Qur'ani imetupatia habari kwamba siku ardhi itatoa habari zake. Miongoni mwao ni hizi elimu na habari tunazoziona. Kwa hivyo sisi vizazi zilikuwa toka kitambo na ni pana, mshamila ni pana, ingawa ni ngumu kwetu sisi kujua mtu kizazi chake 300. Kiambao usome babu zako, labda utasomea babu wawili. Baba yako na babu yake na babake babu yako. Lakini kisheria ungetakana usome babu 500 baba zake babako. Sasa kama una baba yako na shangazi yako na babu yenu na babu yenu, waweza chukua labda waweza pata kama 10-13 ukaelimisha watoto wako. Mara nyingi sisi hatusome. Lakini kuna jamii nashukuru na furahi kama wa Somali, wanasoma kwa Waarabu. Hizi jamii zimechukua nasla kama Wahindi. Anaweza kusomea babu zake 100 za babu zake 300. Hata ukienda kule utajulikana wewe ni mjukuu wa fulani, hata sura zako zinakaa ule babu yenu. Na huyo ni mzee naye anasema mambo kama. Na hii ni muhimu pia sisi tukiweza kubeba. Kwa hivyo kizazi ni hiyo pana, si hii peke yake tuko nao akarib, ni baba, ndugu zake wale mko nao haya, manini wale wamezaliwa nao pamoja au umeona ni pana zaidi ya hiyo.
na wenye kuweza kutuunganisha sisi katika familia ni wazazi, kwa sababu wao wanawajua zaidi kuliko watoto na wajukuu. Na familia leo zimepanuka kiasi ya kwamba mpaka zingine zinaoana. Mpaka huyo anakuja anasema, "Hala, huyu si ni wao wa nyumba yenu. Hala ni mtoto wenu huyu, ni nyumba yenu hiyo." Eh, lakini wamekutana nje. Lakini alikuwa wajuani. Wengine kumbe ni kazini yake, ndugu yake haji. Na wengine hatari imepelekea mpaka mtu na dada yake. Siri habari zinaendelea. Kwa hivyo nadhani ni moja wapo ya madhara ya kukata kizazi, kwa sababu mkitengana mtakosa kujuana, kisha inaletea mambo kama haya ya ndugu na dada kuoana bila kufahamu. Na Sheikh, pia uliweza kutaja upana wa kizazi. Ndiyo. Na katika upana wa kizazi ndio kuzungumzia binamu na wengine ambao wanaweza semekana kuwa ni distant cousins. Eh. Na wote wale wanaingia katika kizazi. Kuna manufaa gani sana ya kuwafahamu distant cousins? Na je, kama mtu anao distant cousins ambao anawafahamu lakini hawatembeleani, hawajuliani hali, wanapata hasara gani? Oh, taib. Nzuri. Umesema maneno mazuri. Angalia, tunasoma sisi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam babake alifariki akiwa wapi? Tumboni mwa mamake. Sawa. Nani akamchukua mamake kumlea? Kumpa huduma? Halima. Mamake Halima alipokuwa mjamzito, alipofariki mume wake, nani alimuandalia usimamizi wa huyo mama? Ilikuwa Amina. Babu yake Abdul Muttalib. Naam. Kwa sababu Abdullah alikuwa mtoto wake. Akachukua majukumu ya kutekea ya nani? Ya Halima. Sawa. Halima naye akamlea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akafikisha miaka 4 akafariki. Alipofariki mama, babu akachukua jukumu la kumlea nani? Mtume sasa. Naona family inavyofanya. Na miaka babu yake alikuwa Muislamu. Babu yake akamlea miaka 2. Sawa? Akafariki. Mtume alilewa na mama yake alipokuwa na miaka 4, alichukua miaka 2 mpaka 6. Miaka 2 akalewa na babu yake. 7 na 8. Alipofika miaka 8 akafariki. Ni mtoto akamchukua ami yake Abu Talib. Kwa hivyo akamchukua nani? Ami yake Abu Talib. Akupelekwa kwa nyumba ya mayatima. Akamchukua ami yake akamlea. Alipomlea Mtume swalla sallam, ilikuwa nyumba yake na watoto wengi, kina Ali na wenzake. Akawa kuna uzito katika usimamizi. Mtume akaanza kufanya kazi ya kuchunga mbuzi na kondoo, akafanya safari kenda na ami yake. Alipokuwa na nguvu hizo, akachukua masuhulia kujisimamia, akamchukua Ali kumlea. Akamchukua mtoto wa ami yake kule, yani kazini yake. Kwa hivyo inatufundisha nini? Inatufundisha waweza kumlea binamu yako. Sawa? Na. Waweza kumlea binamu yako. Unaweza kumsomesha kazini yako. Unaweza kumsomesha mtoto wa kazini yako. Ndio nikasema family zikashikana, zikaungana mikutano ya pamoja, hakuna family itakuwa na shida, kwa sababu family zote ni tajiri. Tajiri wa roho, tajiri wa elimu, tajiri wa nini. Lao wataweza kushikana na maradhi aliyotoa, aliyosema ndugu yetu, ya chuki na wivu na hasad. Eh, yani kwamba huyu tutatoshana, huyu pia ana gari siku hizi ajira zake, ashakuwa na gari, ashapanda ndege, alipataje ndege kabla yangu, na mimi namlea tucheza ball naye. Yasiwe masala, yawe ni furaha kwake yeye kwamba mtoto wao amefunda. Kwa hiyo ukifaulu katika mtoto wenu ameingia university, ni furaha ya familia nzima. Kuhasirika katika mtoto wenu ni hasara ya family nzima. Lau utashikana hivi itakuwa nzito sana. Kabla ya society kuingiliwa, atakuwa mtu amepikika kidini na kidunia. Na Sheikh Idris, ningependa mimi ninavyofahamu, biznillah utakosoa ama utatuongezea elimu katika hili. Katika aya za kuelekea kumaliza suratu Abasa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli mri'in minhum sha'nu yughni. Tafadhali Sheikh, ningependa utufafanulie hizi aya, kwa sababu mimi ninavyofahamu ni kuwa hizi aya zinamaanisha kuwa siku ya mwisho watu watatengana, na ni kutengana kwa aina gani ambako kunatajwa katika hizi aya? Naam. Allah subhanahu wa ta'ala alipo tueleza aya hizi, ilikuwa anajaribu kutueleza uzito wa ile siku. Sasa ndo maana akaeleza kwamba yauma yafirru almar'u min akhihi, si kwamba mtu atamkimbia ndugu yake. Kwa sababu katika dunia ukiwa na shida unamkimbilia ndugu yako, wa ummihi wa abihi, na mama yako ukiwa na shida katika dunia ndio wa kwanza kumkimbilia na baba yako. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba ule uzito wa ile siku
mpaka ndugu yako hutotaka kumkimbilia, mpaka mama yako hutotaka kumkimbilia, mpaka baba yako wala rafiki zako. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha hapo mbele akasema, kwa sababu gani? Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi, kwa sababu kila mmoja ana jambo la kumtosheleza mwenyewe. Wamkimbilia mama yako, yeye mwenyewe akona yake yamemtosheleza. Sasa anaona hata wewe ukija unaweza nizidishia shida, ukamshtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi hakunisomesha madrasa huyu. Sasa unaona kule kukimbia labda ni salama, pamoja na kuwa hakuna kujificha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala jaribu kutueleza kwamba hiyo siku ni siku mzito, kiasi chagua pale ambapo kwamba watarajia katika dunia waweza kimbilia, katika akhera huwezi kukimbilia, kwa sababu tayari umetoshelezeka na yale ya mtu ambaye kwamba yuko nayo mwenyewe. Wewe mwenyewe mama yako anatarajia yeye anahitaji janna, akuone wewe na wewe waje hapo, iona nani inaweza ikosa hata ipepo. Ndio maana akimuona mwanawe atakimbia, na wewe pia ukimuona mama yako wewe mwenyewe kwanza utakimbia, kwa sababu ogopa kwamba kuna siku alinituma nikakataa na vitu kama hizo. Naam. Nieleze kidogo madhara ambayo kwamba yanapatikana katika kukata kizazi. Miongoni mwa madhara ambayo kwamba yanapatikana katika kizazi, kama Sheikh alivyosema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asema mwenye kuunganisha kizazi, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamuunganisha yeye. Kwa hiyo jambo la kwanza, yeyote ambaye kwamba amekata kizazi atambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajamfungamanisha na yeye. Kwa hiyo jambo la kwanza, amekosa ufungamanishi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine ambalo kwamba linaleta madhara katika kukata kizazi, la yakbalu Allahu du'aa, Allah subhanahu wa ta'ala hakubali dua zake. Na sisi sote, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, khalaqna Allahu li'ibadati, tumeumbwa hapa duniani kwa ajili ya ibada. Sasa kuna faida gani kuishi katika dunia ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe hakubali dua zako? Kama uko tu lakini hauna faida, utaswali, utafunga, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anajua wewe umekata kizazi, ni maana umejitenganisha na wale ambao kwamba mustahiki mfungamane. Allah subhanahu wa ta'ala hakubali dua zako. Ukiswali zikipandishwa, Allah subhanahu wa ta'ala anarudisha, waache wapatane hawa kwanza, kisha ndo amali zao zije. Kwa hiyo hatari ya kwanza ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuungamanishi wewe. Ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala hakubali dua zako. Sasa ikiwa uko na shida, sisi tukiwa na shida tukimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe umekata kizazi, uko na shida, utakwenda kwa nani? Hakuna. Jambo lingine, Allah subhanahu wa ta'ala anaharakisha adhabu yake katika dunia kabla ya akhera. Yuajjilu Allahu iqabahu fi dunya qabla al akhera. Allah subhanahu wa ta'ala anaipeleka mbele adhabu yake katika dunia kabla ya akhera. Ndio unakuta watu wakati mwingine wanamwona mtu nao alikuwa na mali na nini, kisha mwisho huja akaharibikiwa mtaani, nasikia nini, ana laana ya mamake alikata kizazi, ana nini, ana laana ya baba yake, familia yake ilimtenga, vitu kama hizo. Kwa hiyo utakuja fedheheka katika dunia pia kabla ya akhera. Kwa hiyo adhabu yako itaanza hapa hapa duniani, Allah atakuadhibu na iqabu ndogo ndogo, na utabainika mbele za watu. Jambo lingine, Allah subhanahu wa ta'ala ukikata kizazi ni jambo ambalo kwamba la muudhi Allah subhanahu wa ta'ala, min abghadhi ma yukrihu Allah subhanahu wa ta'ala, yale ambayo kwamba yanamchukiza, yanampa hasira zaidi Allah subhanahu wa ta'ala ni kukata kizazi. Kwa sababu gani? Min alkabair, ni miongoni mwa makosa makubwa, na afadhali laana ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko hasira zake. Laana ya Allah ina afadhali kuliko Allah subhanahu wa ta'ala hasira zake. Kwa sababu gani? Hakuna anayeweza kumiliki hasira ya Allah subhanahu wa ta'ala, na imebainishwa kwamba katika mambo ambayo kwamba yanampa Allah subhanahu wa ta'ala hasira zaidi ni kukata kizazi. Kwa hiyo jambo la nne ni kwamba unamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, na ile aya tukaisoma, ulaika alladhina la'anahumullah. Jambo la tano, unaishi na laana katika ardhi. Sasa wewe katika dunia uko na laana ya Allah, Allah anakasirika na wewe, dua zako hazikubaliwi, hakuna mafungamano yako na Mola wako, una faida gani ya kuwepo hapa? Hakuna. Hauna faida ya kuwa duniani kwa sababu huna alaka yoyote na Mola wako. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya alaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa na shida tukimbia huko, na asbab zetu ni wazazi wetu na familia zetu kupitia wao. Kwa hiyo kuna hasara kubwa na nyingi, hizi ni miongoni mwao. Kwa hiyo nasaha kwetu na kwa ndugu zangu, ndugu zetu wa Kiislamu, yani walilie zaidi kuunganisha kizazi, hata kama
wao wamekosewa. Hata kama wajua wazi mimi hapa mimi ndio mdhulumiwa. Haina haja kusema maadamu wao wameamua hivyo basi shauri zao, mimi najua Mungu wangu, hapana. Wewe ni bora zaidi kulilia kuunganisha kizazi chako, basi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuunganisha. Na kuna watu wawili ambao ni marafiki wakitengana kwa siku tatu inakuwa ni kama ambao wameachana kabisa. Sasa kwa watu ambao ni wa jamii moja wakitengana kwa siku ngapi ndio inakuwa ni kama wameachana kabisa? Immediately. Naam. Ukikata tu kizazi pale pale kutengana naye immediately umekata uzazi. Tuchukue mfano wa mtu ambaye anaishi mbali, labda anaishi Marekani ama anaishi mji tofauti ambao ni mbali sana, na mawasiliano ambao anaweza kuwa nayo ni simu peke yake. Ikapita siku moja hajazungumza na babake, hajazungumza na mamake ama ndugu zake. Sasa itakuwa vipi sha? Ile pia utakanaeleze eleweke. Yeye amekosa kuwasiliana naye, si kwamba ameteta. Naam. Ile ya kuteta sasa ndio ile ilikatazwa. Naam. Ile kosa kuwasiliana kwa kuteta ndio ina matatizo. Hali za kwa tofauti, simu ni karama nini? Labda waweza waweza kuongea na watu wako wote kila siku. Lakini nyinyi mweza kutengeneza kama family, mkatengeneza siku za kukutana, labda mnazungukana kama familia, wengine wamezaa, wengine wameoa, mkawa na hiyo mpangilio wenu. Hizi ni ratiba mnaweza kujipanga. Lakini kusema wewe uzungumze nao wote, huwezi. Hakuna mtu anaweza kuwasiliana na familia yake yote kila siku. Lakini tujaribu kuziroesha zile roho zao, labda zile siku za sherehe, kwenye random unazunguka, ulikuwa huko na ami yako, ulikuwa huko na shangazi yako, ulikuwa huko na mjomba wako, unakwenda sehemu baina baina. Na hali pia inategemea utakayo kuwa nayo. Naam. Sheikh, samani kukatiza, kuna kidogo muda unatuishia. Kwa hivyo ningependa tu swali hili ulijibu kwa ufupi kabisa, na pia mweza kupokezana lakini kwa ufupi kabisa kwa sababu muda unaisha. Kuna hukumu gani kwa mtu ambaye anatengana na wazazi wake ama na familia yake ama na marafiki zake pia kwa sababu ya mke ama kwa sababu ya mke? Hukumu yake ni gani haswa, Sheikh? Mtu kutengana na familia yake kwa sababu yoyote ni makosa, ila tu kwa sababu ambayo kwamba imewekwa na sheria. Alivyosoma ile aya, mfano la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna ruhusa ya kuwatii viumbe katika kumaasi aliyoumba. Katika mambo ya Mungu na mipaka yake na sheria yake haitu nani ni dhambi. Lakini kutengana kwa njia yoyote hairuhusi. Kutengana hiyo tu ni kutengana kwa ile amri tu. Hata pamoja na kwamba yule yuko katika dini nyingine, haki zake za chakula, haki yake ya kumheshimu utampa mamako, hautamtenga. Hata kama yeye amekutenga, wewe hautafari, hautamtenga. Naam, Sheikh Idris, yule mke ambaye anamsababisha mume wake kutengana na familia yake na rafiki zake, ama yule mume ambaye anamfanya mwanamke mke wake kutengana na familia yake, hukumu yake mtu kama yule ni gani haswa? Huyo kwanza hatoitwa mke mwema. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dunia mata'un wa khairu mata'uha almar'atu salihah. Mke mwema, dunia ni mapito. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema na bora mapito hayo ni kupata mke mwema. Kwa hiyo yule mke hatuwezi kumuita mke mwema kwa sababu hawezi mke kukulazimisha kukutoa katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na iwapo itafikia hadhi hiyo, wewe kama mume inabidi kwanza wewe mwenyewe uchukue maamuzi yako. Kumnasih haiwezekani, ita wazazi wake haiwezekani. Ikifikia marhala itabidi nini? Mwachane. Kwa sababu gani? Yeye ni miongoni mwa wake waovu. Kwa hiyo amechukua kazi ya shetani. Maana yake amekosanisha wewe na wazazi wake kama nani? Kwa hiyo wewe kama mume unafaa wewe na msimamo thabiti juu ya familia yako, na ujikaze kisawa sawa na uangalie wapi unaoa. Mara nyingi hiyo inasababishwa na mwanzo kwa kabisa. Huku angalia waingia wapi. Kwa hiyo mke hawezi kuwa sababu ya wewe kukosana na familia. Na iwapo itotokea basi ni wewe. Na isiwe tu wife, ni wife bwana. Ni wife bwana. Ni uzuri peke yake. Angalia uzuri wa tabia. Mmoja akasema ukiangalia urembo wa msichana basi angalia na akili za msichana, kwa sababu akili itakuja kulea watoto wako. Iwapo hana akili, watoto wako wataharibika zaidi. Sawa. Shukrani sana mashaikh kwa elimu. Lakini nahisi mada hii kuna mambo ambayo kidogo yana bado hayajapata
huzungumziwa katika himaya. Kuna hadithi nyingi. Naam. Na pia hadithi ambazo hatujaweza kuzitaja. Mm. Na inshallah elimu hii inshallah tunaweza kupangia siku nyingine ili tupate fursa ya kuipata. Ningependa tu kutoa kuomba samahani kwa wale ambao sijaweza kusoma maswali yenu ili Sheikh aweze kujibu, kama vile Abu Okasha Said. Biithnillahi Taala, wiki ijayo tutasoma swali lako na pia Sheikh ambaye atakuepo atapata fursa ya kulijibu na swali lako, inshallah utaweza kunufaika. Kwa hivyo usikose kutazama kipindi wiki ijayo inshallah. Na kwa wote ambao wamefanikisha kipindi, ningependa kuwashukuru sana Masheikh katika kutupatia elimu na pia mafundi wa mitambo na mwelekezi wetu kule juu Fadhili Athumani na Nazlin binti Iman. Shukran sana. Mimi nakuaga mpaka wiki ijayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini msisahau kutazama Munshid wa wiki ambao tumekuandalia sasa hivi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.